Wamuona wapi huyo? Wewe tumelala hapa. Lala kwenye machimbo. Haki ya Mungu tena. Alafu wewe mwanangu wewe. Barini kabisa kule kambo mezo na papa. Anajitetea sababu mkojoa mwanangu nini wewe mkojoa wewe? Kwenye kile kinyumba cha bibi, kile kinyumba cha mama. Acha mimi huko. Wallahi cheno. Ndoto zako za mchana hizo mjumbani. Mrembo kojozi huyu tu.